Babilai. Simba bora yenye furaha hujengwa kwa nguzo kuu tatu. Ya kwanza ni viongozi bora, ya pili ni wachezaji wazuri, lakini ile ya tatu ni mashabiki na wanachama bora wenye kuisupport timu yao. Mashabiki na wanachama ambao klabu ya Simba ni kubwa kuliko mchezaji, ni kubwa kuliko mtu, ni kubwa kuliko maamuzi ya moyo wako. Yani kiujumla, mashabiki ambao klabu ya Simba ndio moyo halisi wa mwana Simba. Leo tunatoa pongezi za dhati kabisa mimi pamoja na kampuni Jaco Motors, pamoja pia na mashabiki wote wa Simba ambao wako mbali wameshindwa kuhudhuria katika mkutano. Pongezi hizi ziende moja kwa moja katika kamati ya uchaguzi, maana mmeweza kulikamilisha hilo na hatimaye Simba tunaiweka mbele. Yale makundi yote ambayo tulio kwa ajili ya kampeni, makundi yote ambayo tulio kwa ajili ya uchaguzi tunaweka pembeni, na hatimaye aliyepita amepita, alafu tunakwenda kusimama naye, maana ndiye kiongozi aliyetakiwa kuwepo. Na sasa, kama kwa miaka iliweza kupita tuliweza kuwa namba 10 Afrika, tuliweza kufika robo finali katika ngazi zote za kimataifa, tukaweza kuchukua makombe yote ya Tanzania, hakuna kinachoshindikana. Na sasa hivi ni vile tu wale timu fulani ya nyoka nyoka hawataki kusikia kwamba tumechaguliwa kwenda kwenye Super League, na penye tupo na wao hawapo. Na ni vile tu kuna baadhi ya wachezaji hawataki kucheza upande wao. Sasa utajiuliza, mtu anamchukia Mazoki kwa sababu gani? Alisema tu alifikiri watu watavaa jezi za nyoka nyoka. Kwani ametaja Yanga? Amekutaja? Mbona unajihisi? Unajiwekea kimuemue? Panda na mpaka namba 10 kwa Afrika, alafu kila mchezaji atataka. Hii haihitaji nguvu. Mashabiki, viongozi, wachezaji wazuri, Simba moja itakuwa imara na sisi tutaendelea kuwa pamoja. Babla, huu ni moto mwingine. Tunajua watu wengi wamehudhuria mkutano, poleni sana kwa subira, lakini pia hongereni, mmekamilisha jambo kubwa sana. Simba tunayohitaji yenye furaha, inatuhitaji mashabiki na wanachama bora, inawahitaji viongozi bora ambao tumewachagua jana na ambao walikuwepo pia, lakini pia tunahitaji wachezaji wazuri zaidi. Viongozi mliopita, kumbukeni jambo moja, kafanyeni kazi yale mliyozungumza. Angalia aliyozungumza mgombea mwenzio, kayafanyie kazi pia, maana ni mema pia. Kama kuna mabaya yache, na kama kuna mabaya ulikuwa nayo yache. Hii ni Simba na sisi ndio Simba.